unapatiwa ukilipa shilingi 70,000. Tunaelewana? Kawaida unalipishwa 70,000 kuwekewa stima. Lakini kama serikali ya Jubilee tumesema wananchi wengi hawawezi kulipa 70,000. Mama mboga hawezi. Mtu wa boda boda hawezi. Makanga hawezi. Hasla hawezi. Na ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya anashughulikiwa ipasavyo kama vile Mkenya mwingine. Na ndio sababu nimekuja hapa kuwatangazieni ya kwamba hii mradi tumeanzisha hapa na sio hapa kwenu peke yake Rabai. Tuko na mpango kamilifu ya kaunti mzima ya Kilifi. Hatuwezi kufikia sehemu zote, lakini kwa hatua mwisho tutamfikia kila mtu. Leo tumefika hapa Mkapuni na nyumba 700 katika Mkapuni hii. Kila nyumba tutaweka stima na hamutalipishwa pesa zozote. Tunaelewana? Wachana na huyo jamaa, wachana na yeye, wacha akae hapo Dubai. Huyo ni mtu tu amechanganyikiwa kidogo. Sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze kina mama. Tunaelewana? Sisi kama Jubilee tunasema hatutaki tena koroboi na moshi yake. Tunataka kila mtu awekewe stima nyumbani, muwakishe stima, Kenya hii ikae kama Kenya ingine yoyote ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na tumewapatia milioni 15 ya kusambaza hiyo mastima kwa manyumba yenu katika Mkapuni hii. Na tuko na pesa zingine karibu milioni 300 kusambaza stima hiyo ifikie manyumba zaidi katika kaunti hii mwaka huu, na tutafanya hivyo mwaka ujao, na tutafanya hiyo mwaka hiyo inafuata mpaka tuweze kufikia kila mwananchi, kwa sababu gharama ya kutumia stima iko chini kuliko gharama ya kutumia mafuta taa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mnakubaliana sisi tutembee barabara hiyo? Vile vile, mimi nilifika hapa nikawaambia barabara yenu kutoka hapa Kaloleni kwenda Mariakani ilikuwa na matatizo. Nimepitia pale kutazama ile ukarabati tunafanya kwa hiyo barabara, na wamenihakikishia kwamba ndani ya mwezi moja na nusu, ikizidi miezi miwili, tutakuwa tumekamilisha kujenga upya barabara hiyo kutoka Kaloleni mpaka kule Mariakani. Sawa sawa. Vile vile asubuhi ya leo nilipitia kuangalia barabara tunayojenga kutoka Mariakani mpaka Bamba. Najua kulikuwa na wimbo zamani, safari ya Bamba.